somebody to dress for me. Huyo jamaa mwenye alitandika polisi, huyo jamaa lazima justice to be done. Wakati polisi akitandika raia hawezi kushikwa, lakini wakati raia akitandika polisi anaanza kutafutwa na mapolisi. My friend, that person lazima alipe fine. Tutamlipia fine, atoke pale, aweza aende afanye kazi zake. Polisi lazima waache ujinga ya kuchukua hongo. The reason why ule jamaa alimtandika huyo polisi ni kwa sababu alikuwa anataka pesa mingi, hongo mingi, eh? Na jamaa hakukuwa nayo. So afadhali to hell with hawa jamaa, watandikwe kabisa. Polisi wako na ujinga mingi. Polisi mko na ujinga mingi, na wakati mnashika jamaa mnatusi ati humbwa. Nyinyi sasa ni matakataka. Nyinyi ni matakataka. You are just but useless. Eh? Mimi nataka siku moja mnishike mimi. Siku moja mshike mimi kwa barabara nikidrive. Alafu mlete hiyo ujinga yenu. Mmoja tutapatana na yeye, tunalimana na wewe mkono kwa mkono. Ati mnauliza alienda training wapi? Nyinyi kuna training mnaendanga kweli polisi? Baada ya kumaliza training mnaenda kukaa kama ng'ombe na kuchukua hongo tu na kutesa wananchi wa Kenya. It will reach a time whereby you will say enough is enough. Congratulations young man for putting a police officer.